Yaani huyo mama sio kwamba nimemchunguza. Yaani huyo ni mpenzi wangu kabisa. Tena cha kufurahisha tena mama ana mimba yangu. Na maana huyo ni mke wangu kabisa huyo. Mwanangu, kwanza hapo umenichanganya kidogo. Uniambia swala la mimba, alafu mke wako. Mbona umenichanganya sana? Umeniambia kwamba unataka ukajitambulisha, alafu ni mchumba wako. Mara mimba, mara mke wako. Umeoaje? Umempa vipi hiyo mimba? Na una uhakika hiyo mimba ya kwako? Mama, kwanza nizani utafly mama, tena unaanza kunifokea. Kwenye hili mwanangu, naona unanichanganya. Nilipokea vizuri baada ya kuniambia upata mchumba. Lakini kwenye hili swala la mimba, mara mke tayari, hujanitambulisha vizuri. Mama, lakini si ungefly jamani, unaenda kupata mjukuu mama. Unakuwa ndani yangu, bustani langu, nasikia mapigo yako, wimbo wangu, oh kiumbe changu, nuru ya macho yangu, nitakulinda kwa upendo wangu wote. Nilitegemea mama utafly. Kumbe unaenda kupata mjukuu mama, tena unaanza kunifokea. Fly mama, unaenda kupata mjukuu. Alafu huyo ni mtoto wangu kabisa, yani mke wangu. Vijana wa sasa hivi mnadanganyika sana na mabinti wa mtaani. Ni bora ungempata kwanza kabla ya hiyo mimba, ukamleta mama, kuna 1 2 3 hapa. Lakini unakuja direct kwamba mama nina mchumba, nataka nikajitambulishe, mara mke wangu, mara ana mimba yangu. Mwanangu, mbona unanitia aibu? Vipi? Shikamoo kaka. Baba, hujambo? Jambo. Unatoka wapi? Nilikuwa nimeenda center. Unafuata nini center? Nienda kuemea tu. Wewe tulia nyumbani, sawa? Unaelewa lakini? Sawa kaka. Maskani. Kwanza njoo. Njoo. Kwa nini unafanya hivyo? Basi sawa mama, nisamehe. Nimeshatokea. Uzuri wanasema maji ukiyavulia nguo, shaitu yaoge mama. Kwa mama nisamehe. Naomba msamaha. Yaani unacheka kwa umefly au vipi? Hamna. Mimi sijacheka. Hivi wewe inakuwaje siku hizi, yani unatoa mambo ya ndani sawa, afu unapeleka nje? Kwa nini? Ni mambo gani mimi au niyaongea? Unajifanya ujui? Utaandika. Wewe unajifanya ujui? Yule nani yule mama nani yule? Yule bongo yule mama yule. Yule mama Saida umfahamu wewe? Nafahamu. Au ulimwambiaje sasa? Mimi nilimwambia kwa sababu ulimwambiaje? Wewe. Naona kuonya kwa mara ya mwisho. Nimekusamehe mwanangu. Kweli mama? Kweli. Jambo zuri, ila si umenikubali ombi langu. Nimekubali ombi lako, ila jambo zito sana hili mwanangu. Ninywe maji kidogo. Niregeze angalau pombe. Nafurahi mama. Umlete huyo binti. Nije nimuone. Na wewe ufanye juu chini ukajitambulishe kwao. Sawa mama, mimi nitamleta. Nitamleta. Tumlete mwanangu. Mimi ni kumuoa kabisa, mazima kumuoa. Unataka kuoa? Sawa. Au unaonaje mama, nitulie? Mpaka nitakapomuona. Ni mzuri na uhakika utafurahi mama. Mwanzo na mwisho, yani mambo ya ndani kuyatoa afu na kuyapeleka nje. Unanisikia? Sawa kaka. Wewe ni kufumua siku moja, sio kichwa ngumu eti. Umenielewa? Ndio. Haya nyumbani. Changamka. Ana kuelewa. Sawa mwanangu. Mimi nakubali. Jitahidi ulete huyo binti. Nafurahi sana mama. Mimi nikuache niende na shughuli zangu nyingine huko ndani. Asante kwa kunisikiliza mama. Nafurahi sana. Haya. Unakuwa ndani yangu, bustani langu, nasikia mapigo yako, wimbo wangu.
Nani kipenzi? Jamani kipenzi. Sina kupenda mwenzio. Alafu mwanamke wewe. Mimi sitaki. Kwanza lini nimekuwa mpenzi wako? Lakini mimi nakupenda. Elewa basi Mage, sawa? Ila si nilikwambia mimi na mpenzi tena rafiki yako. Iweje tena nipende mimi? Lakini hebu achana naye. Nisikilize mimi nakupenda. Achana naye yule anakudanganya tu akupenda. Mimi sijawahi kuona mwanamke anatongoza mwanamke. Sema kweli. Kuna shida gani wewe? Mimi nakupenda. Kia Mungu aliyekuroga isha yako wewe. Sasa sikia. Mimi sitaki masiara, sawa? Na mpenzi wangu tena rafiki yako nampenda sana. Naomba uniheshimu. Yaani sijui kwa nini unakuwa mgumu kuelewa. Kwani una shida gani? Unataka mpaka nifanyaje ndio uelewe kama nakupenda? Kipai. Nakupenda. Nielewe basi leo. Mimi sikutaki. Nakupenda Kipai. Mimi sikutaki. Kwani unanifanyia hivyo lakini? Unanitesa mimi, unanitesa mwenzio. Mage, usilazimishe maji kupanda mlima, sawa? Sijakwambia mimi sikutaki, elewa. Tafuta mwanaume mwingine, sawa? Hapana, siwezi Kipai. Mimi nakupenda. Unalazimishia? Nitafanya njia yoyote ili nikupate Kipai. Njia gani? Ushirikina hapo wewe. Inaonekana dawa yangu haijafanya kazi. Lazima nirudi kwa mganga ili nimtengeneze. Unakuwa ndani yangu, bustani langu, nasikia mapigo yako, wimbo wangu. Oh, Hodi Mohamed. Karibu shoga yangu. Karibu sana shoga yangu. Habari za siku? Nzuri. Karibu. Karibu hapa ndugu yangu, nilikuwa namshemisha hivyo. Changu, nuru ya macho yangu. Hodi. Hodi. Niambie mwenzangu. Shughuli zinasemaje? Zenyewe zipo. Binti yangu yuko wapi? Simuoni. Yaani binti yangu ametoka. Nilikuwa sikuoni nitamkuta hayupo nyumbani. Siku nyingi sijamuona huyo binti. Yupo tu, aende wapi ndugu yangu, yupo tu. Vipi hapa hata matunda naona kuna mipapai mingi hapa, matunda hatupati ya kula? Hamna bado. Bado rafiki yangu bado hajaja. Nyanya vipi? Nyanya zimenunuliwa leo tu. Jamani. Nikajua nikapata hata maandalizi ya nyumbani kwangu. Hamna hata. Dada. Unajua huko mtaani kuna mambo yanavuma sana. Habari za hapa mganga? Karibu. Asante. Habari za hapa mganga? Sema shida yako. Mimi nimekuja mganga, ile dawa ulionipa haijafanya kazi. Nishajua tatizo. Tatizo lako umevunja masharti. Tumeelewana? Sawa mganga, najua nimekosea, naomba unisaidie. Nakusaidiaje mimi? Umeshavunja masharti, nakusaidiaje? Tafadhali mganga, naomba unisaidie. Mambo gani? Kwamba binti yetu mjamzito. Ni kweli? Nilivyosikia ni kweli kabisa. Kuna ni changamoto sasa. Hivyo tutafanyaje? Ndio mabinti walivyo sasa. Kweli kabisa. Ila mimi naona amewahi jamani. Ndio hivyo, mambo ya mabinti ndio ilivyo. Sioni maajabu dada. Mwenyewe wangu kaja kuruku. Mama. Kipai jamani. Yule mtu yana ananizungusha kila siku, mimi ninafanya hiki, anielewi. Tafadhali mganga nisaidie. Nadhani unielewi. Ukishavunja masharti mimi nakusaidiaje? Siwezi kukusaidia tena. Ngugu.
ushafeli. Siwezi kukupatia dawa, sina msaada mimi. Tafadhali mganga, nisaidie tu, na kuahidi sitorudia makosa tena. Kwa hiyo unahitaji kusaidiwa tena? Ndiyo mganga, nisaidie. Kwanza nilishiwa nguvu. Dada, mambo mazito. Niambie. Yaje tena na wewe? Kwamba ana mchumba. Yule mtoto wangu. Yule kijana. Hata unamwona au unauliza? Anasema tupeane pole. Tena pole si kidogo. Kubwa mno. Ana mchumba. Mchumba simjui. Ananiambia mjamzito. Hiyo ndo kubwa. Pole. Kumbe zaidi yani mpo kwenye maandalizi ya mishemisha, sasa juu muone mkamwana au? Yaani dada. Kwanza sielewi mwanzo wala mwisho. Umeshaletea mkulima ukamjua? Nitakusaidia. Tumeelewana? Sawa mganga. Lakini usizoee. Tumeelewana? Sawa mganga. Tumevunja sana masharti, ila nitakusaidia. Sawa mganga, nitafurahi sana kama ukinisaidia, lakini kwa masharti tena. Masharti gani tena mganga? Dawa nitakupatia, lakini kwa masharti mengine. Sasa basi. Hamna kabisa. Hadi bado hajapata kitu yangu kabisa. Na watoto wanaishi. Nawe sasa mwenzangu vipi? Umeshaonyesha ule mkamwana? Naona kama dalili ipo. Wewe ipo kidogo dalili. Alisema atamleta ila sina uhakika ataletwa kweli au hamna. Ndio na mimi hivyo hivyo. Ila mama, nitamleta mkulima mimi nilimpa tahadhari. Mwanangu wewe ni mtoto wa kiume. Usije kwa umeenda kubeba mabameji. Hapo nitafanya la amani. Mimi ndio pale binti yangu pale. Ukimuuliza anasema mama nitamleta kesho. Nikimuuliza mama nitamleta. Yaani imekuwa hivyo hivyo. Hebu tuwasikilize labda watawaleta. Ndio hivyo na mimi sasa binti yangu msikiliza yeye. Ila wewe kwa yule binti yako mimba inakuwa mbane amlete mwenye mimba yake. Yaani kwa hapo shoga yangu umeniambia kwa. Kumbuka kuna kwenda kujifungua, hana maandalizi. Kwa hiyo mwanao anakaje? Inabidi nikupatie sharti la kwanza. Tumeelewana? Sawa mganga. Sharti la kwanza. Inabidi yule rafiki yako umpatie dawa. Hiyo dawa itaenda kuharibu hiyo mimba. Tumeelewana? Sawa mganga, nimeshakuelewa. Usivunje tena hilo sharti. Sawa mganga. Tumeelewana? Ndio. Sasa basi. Hiyo dawa utaenda kumwekea kwenye kinywaji au kwenye chakula. Tumeelewana? Sawa mganga. Ingogo igwe tufanye mpala. Weka mikono yako miwili. Nuia unachotaka hapo. Vizuri. Mizimu imekusikia. Sasa basi nakupatia hiyo dawa. Tumeelewana? Sawa mganga. Sina muda wa kupoteza. Ingogo igwe tufanye mpelenye. Unaweza ukatega mikono yako miwili hapo mbele. Ingogo igwe ana atakadi kabisa. Jitahidi mwanao wa kike amlete mkulima, baba wa mimba, ili akapate kadi. Hapo sawa. Mimba inakuwa hiyo. Unakwenda kujifungua, mtoto hana baba. Kwa makini. Sawa kabisa shoga yangu. Papa ni jambo zuri mno kwa tunapeana mawili matatu hivyo. Yaani utakuja kushangaa mtoto anazaliwa babake hajulikani ni nani. Kweli kabisa. Utakuja kumlaumu? Hamna. Mbane binti yako. Sasa hivi. Dada, nayo. Sina jingine. Wewe aende kwangu. Asante sasa. Maana kuna wageni huko wananisubiria mwenzio.
Uje uwasalimie basi. Na mimi nitaona siku. Unajua siku nyingi hujafika kwangu? Kweli kabisa. Yaani kama imekuwa kama leo kama neema tu yani. Yaani kwanza sijui nani kaniambia nipite hivi. Mungu. Huyo ni Mungu ndugu yangu. Kwa hiyo unisindikizi? Ndani na kazi tu kidogo hapa, nimeweka hapa mchele kidogo, nataka niingie jikoni. Kumbe. Basi sawa dada, wewe andaa, mimi niende. Haya poa. Yaani jamani, hawa watoto wanatuua. Yaani haya maisha haya. Hii kwa kweli ni shida. Mimi naye rafiki yangu naye ameniletea changamoto hii. Aisee. Ngoja nende nitajiandaa hata mambo ya kupika tu hapa. Kupika hata angalau kidogo. Hakikisha mtu yoyote akuone. Tumeelewana? Unaweza ukaenda. Ingogo igwe fanye mpelenye. Abakulu. Unaenda wapi basi twende?